Oh, yani aje. Hai, sasa Ni ule boy wa ground floor unacha kile kija kwanza yuko karibu na gate tunazimianga stuff nje alafu yuko kanga bila na viatu. Wale vijana nyoshi ndao wamepigana kete kadili alafu tunaekelewa tini sivi banga babi acho. Ile kija yule anga talk and daily. Mimi kijana huko hivi. Sasa nilikuwa de confirm kwani budako ni carpenter. Juu kila saa mimi kucheki namba. Wala kuwe ni Muslim lakini kwa bashu na shake. Naweza pata email yako juu mara sita kwa siku utakuwa unapokea spam. Alafu unajua unaona mimi ni ng'ombe sana lakini si kwa sababu nitabifa pia security. Na pia ukina mimi ni ng'ombe zaidi si unaweza kama ground floor cheki makao. Mambo. Oh, yani aje? Ni yule kijana wa ground floor tena. Sijakuanga maeria manze unasikia kete kali ni buruga hapo hivi na rendi ya mwaka mzima ikabidi nimejifanya nimenyuria. Hata ukipata time unaweza pitia hapo hivi kwa gate wa cheki salasa hapo hivi kwa matanga yangu. Mimi nilikuwa na imagine mimi ndio ungekuwa parts za gari. Wewe ungekuwa kitu kama engine ama dashboard ama windscreen. Mimi obviously ningekuwa honi. Nilisikia unafanya entomology campus. Nilipiga research nikaona ni the study of insects. Si unaweza kama hivi ground floor ucheze na dudu. Alafu unajua ni the apple of my eye. So ukikam, I promise nitafunga windows. Mimi sina fedha lakini ukinipatia mechi nakwambia nitashikilia wing. Hey. Oh ya niaje. Ni ule kijana wa ground floor tena. Unajua tulikuwa tumeagree utakaa mkucheki maeneo, utakaa mkucheki keja. Hata nikwambie siku utakuja ujue nikaona ingia kufanya exam ya chemistry bila Mwakenya. Tapata D. Alafu mimi natamani ningekuwa ngoma ya Samido na wewe wa Kikuyu. Si ninge hit. Natamani jina yangu ingekuwa tat. Alafu nikukosee. Ningepata tit for tat.